Ahlan wa sahlan, hujambo wa marhaba mpenzi mtazamaji. Natumai umekuwa na wakati wa kufana zaidi. Karibu katika makala ya Seku mwaka 2023. Unasomewa nami Simiyu Wanjala. Chuo kikuu kilichopo kusini mashariki mwa Kenya almaarufu Southeastern Kenya University ni chuo cha umma kilichoidhinishwa kuhudumu rasmi mwaka 2013 na tume inayosimamia vyuo vikuu nchini. Ni katika kata ya Kwavonza, wilaya ya Yata ya chini, gatuzi la Kitui, kilomita 15 kutoka soko tamba la Kwavonza, katika barabara kuu ya Kitui Machakos, ndipo unapokutana na mazingira tulivu ya chuo hiki. Seku ilianzishwa kama chuo cha kadri kitoacho stashahada kama tawi chini ya usimamizi wa chuo kikuu cha Nairobi tarehe 15 Julai mwaka 2008 kupitia notisi halali ya gazeti la serikali kipengele cha 102 kikiwa kama taasisi ya kilimo cha ukamba na kupata usajili wa wanafunzi 72 mwezi Mei mwaka 2010. Tarehe mosi Machi mwaka 2013, chuo kikuu cha Seku kilikabidhiwa chata rasmi na aliyekuwa rais wakati huo ambaye ni hayati Mwai Emilio Kibaki, mheshimiwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, na kuanza kutoa huduma ya shahada kama chuo kikuu. Miaka baada ya kuidhinishwa kwake, chuo hiki kilipiga hatua kikakuwa na kufungua matawi yake katika gatuzi zote tatu za kusini mashariki mwa Kenya, kikiwemo chuo cha Kitui kitoacho shahada za kozi za kibiashara, chuo cha hoteli kilichopo katika gatuzi la Makueni, chuo cha Mtito Andei, pasipo na kusahau kile kilichopo Machakos. Chuo hiki kinasifiwa kwa miundo misingi yake, ikijumulisha barabara nzuri ya lami iliyojengwa na kukarabatiwa kutoka kwa Vonza hadi kote chuoni. Kilomita moja kutoka katika lango kuu ndipo unapata jengo la shule ya elimu, uniani na sayansi za kijamii, ambalo pia ni kitovu cha utawala wa chuo hiki. Katika bandua bandika za nyayo ardhini utakutana na orofa inayovutia iitwayo Northern, ambayo ina maktaba ya kupendeza, mahabara kwa wanafunzi wa kozi za kisayansi, madarasa ya kusomea, pamoja na ukumbi wa mikutano ya hadhara ya LT2. Kunalo pia jengo la utafiti na uvumbuzi almaarufu Research and Innovation Center, na chumba cha masomo na TBH ambacho pia kina ukumbi wa mikutano mikubwa wa LT1. Usalama wa wanafunzi umeboreshwa kwa kujengwa kwa vyuo bora vya makazi na vya kuridhisha, vikiwemo vile vya wasichana vya Yata na Victoria, pamoja na vile vya wavulana ambavyo vinajumulisha Athi, Elementaita, Trokana, Takwel, pasipo na kusahau Magadi. Idara ya spoti haijaachwa nyuma, kwani viwanja vya soka, voliboli, mchezo wa vikapu pamoja na ule wa magongo vimeboreshwa ndani ya mrabo wa maafala almaarufu Graduation Square and Sports Ground. Baadhi ya huduma msingi zipatikanazo chuoni ni kama vile huduma za benki, burudani, masomo, usafiri na kadhalika. Chuo hiki kinatoa mafunzo katika kozi mbalimbali zilizogawika katika vitivo mbalimbali kama vile kitivo cha biashara almaarufu School of Business, kitivo cha sayansi tumikizi almaarufu School of Pure and Applied Sciences, kitivo cha elimu, uniani na sayansi za kijamii almaarufu School of Education, Humanities and Social Sciences, kitivo cha kilimo na sayansi za utabibu almaarufu School of Agriculture and Veterinary Sciences, kitivo cha mawasiliano na teknolojia almaarufu School of Information, Communication and Technology, kitivo cha mazingira, maji na rasilimali asilia almaarufu School of Environment, Water and Natural Resources, kitivo cha sayansi za utabibu na afya ya umma almaarufu School of Nursing and Public Health, kitivo cha uhandisi na teknolojia almaarufu School of Engineering and Technology na kadhalika. Shukran sufufu kwa naibu chanzela Professor Geoffrey Mulovi kwa kukiongoza chuo hiki kwa zaidi ya miaka minane ya ufanisi, kwa kushirikiana na naibu makamu chanzela Profesa Zipora Nganga na baraza la uongozi wa wanafunzi Sekusa chini ya mwenyekiti Tony Mvengei, naibu wake Ruth Misiko, katibu mkuu Tyson Letepelu, kwa kukumbatia kauli mbiu jangwa hadi kijani. Kwa niaba ya chama cha wanahabari na talanta Seku almaarufu Southeastern Kenya University and Talents Club,
kipenzi cha wengi, chukizo la wachache. Gidim Swahili 254 pale YouTube na Insta, tuzidi kupuliza iwake.